nitafanya kazi na wamama. Leo niko na wamama mboga hapa wa makutano. Pia nilisema nitafanya kazi na vijana. Na vijana ambao wako hapa siku ya leo ni vijana wa bodaboda. Sasa hii sherehe ya leo ni kionjo tu. Ya leo ni kionjo tu. Bado kuna mengine niko napika kule jigoni. Na nitawaelezea. Kwa hivyo leo niko na wamama mboga ama CBO ambaye tunaenda kuzindua certificate yao. Hii ni CBO ya kwanza ambaye mimi mwenyewe nimetengeneza tangu niingie ofisini. CBO ya wamama 600. Na nimesema wacha nianze na wamama ya Makutano Town kwa sababu Makutano ndio store yenye inalisha county mzima. Baada hapa wanaenda kuanza kazi yao straight away. Certificate leo pia nitawapatia pesa yao ya kwenda kuanzisha kazi yao. Wataenda kufanya table banking. Kazi ya bodaboda iko na challenges mingi, moja yao ikiwa ni mambo ya afya ama baridi. So wakati mnafanya hiyo kazi, hakikisheni kwamba mmevaa vizuri, muweke reflector ili muavoid accidents. Leo ni training of bodaboda riders. Wanaenda kufanya driving sasa, kutoka watoke bodaboda na waendeshe gari. Kwa sababu mimi najua hiyo kazi ya bodaboda huwezi fanya mwaka zote, si ndio? Kwa hivyo leo ninawa promote kupitia program yangu ya training to become car drivers. Kwa hivyo hiyo ndio kazi ninafanya leo. Na leo nina train, tumeanza na kutrain drivers 40. We are going to train 40 bodaboda riders to become drivers. Na hawa 40 tumetoa hapa Kapenguria constituency. Na kwa kila ward tumetoa drivers 6. Kwa hivyo leo tuna launch training of 40 drivers from Kapenguria constituency. Na baada ya Kapenguria constituency tutaenda Sigor constituency. Tafuta nitaunda CBO ya walemavu. Na hiyo ni mpango ya mwaka ya kesho. Tukiunda CBO tutawapatia pesa yao, mimi nitawapatia pesa ili waanze kufanya biashara kwa sababu sasa wanaweza kutembea. Tunakushukuru mama sana kwa sababu ya kutupa kukumbuka mama mboga. Tunashukuru sana kwa sababu kweli kama si mama wetu, mama mchapakazi, sisi walemavu tunasema ni asante, na kitu tunakuomba mama, utukumbuke katika biashara. Sisi naye kama